nimesikitika sana. Nimelisikia hilo kutoka kwa msanii wa siku nyingi. Unamkejeli mwenzako. Wewe ujui unakejeli wa Tanzania wangapi? Ukipita huko barabarani unadhani utakuwa salama sana. Kwa hiyo anahitaji tukamhifadhi mahali kwa muda ili akili yake ijue. Kumlinda yeye. Sheria inaturuhusu kabisa, kama una mambo ya kipuuzi ambayo inaweza kukufanya ukapata matatizo, basi tukusaidie, kuna sehemu nzuri zaidi kukuweka huko mpaka pale akili yako itakaporudi sawa sawa. Mimi naagiza msanii huyo achukuliwe hatua kali za kinidhamu na vyombo vyetu vya sanaa, na mimi nitategemea ndani ya saa mbili mwe mmechukua hatua kali sana. Huu sio Utanzania, huu sio Utanzania. Tukianza kuruhusu upumbavu wa namna hii, basi itaanza huo sasa upuuzi. Haiwezekani. Jana mtu wa kwanza kushtuka alikuwa rais wa nchi, anashtuka kiongozi wetu wa juu, wala hakusubiri kuandika barua, ametweet kwamba nimeumia sana, mwanangu ametangulia mbele yake, kafanya kazi kubwa sana. Mwingine anasema huyu mpuzi tu. Sasa tumekuwa wapuzi wa Tanzania? Hatuwezi kukubali hilo, na sio tu kuchukua hatua za kinidhamu na agizo la BASATA na vyombo vinavyosimamia tasnia ya sanaa hapa nchini, wapeleke swala kwa viongozi wa jeshi la polisi, ukijana kamatwe, kama wajui fungu mimi nitawaeleza ya penal code, akamatwe. Ataumia, anachokifanya si sahihi. Kuna watu wameumia, wameumia sana. Mimi mwenyewe nimeumia. Mchango wa huyu kijana katika tasnia ya habari na tasnia ya sanaa ni kubwa, ambayo hata yeye mwenyewe yafanya kejeli, hataweza kuifanya kwa miaka 100 ijayo. Nimekwazika kidogo, nimeona kitu ambacho hakiendani kabisa na mila na desturi za Watanzania, hasa pale ambapo mmoja wetu anapoteza maisha. Mtu akifa, sisi wa Tanzania, ni kipindi cha maombolezo, kipindi cha kuliwazana, si kipindi cha kuanza kurushiana vijembe au kumrushia marehemu vijembe. Rusha kejeli na madai mbalimbali. Hii sio Tanzania. Haya ni mapya. Kufanya hivyo, mtu unahatarisha kuondoa amani katika jamii. Na hatuwezi kukaa tukakuangalia tu.